Your Excellencies, the governors, Governor wetu wa kwanza, wa pili, na Governor wetu Susan, all protocol observed because of time. I'll just be very brief. I have just read in the appreciation message a very strong word from Thessalonians chapter 5 verses 18 that says that give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ. I think this is a pretty strong message to the family of Ruto, that as you undergo these very stressful moments, I want you to depend upon the Lord. Secondly, on behalf of my family, the ward of Kerengeti and Kaburet Chiboin clan, where I belong, I want to sincerely register their condolences. They have said that they are with you during this trying moment. Ladies and gentlemen, I'm not going to take a long time. I want to introduce the MCAs who are here, and on their behalf, we shall have Honorable Langat, Chojo, and Rose to talk, to take a minute each to say on our behalf. So let me request my colleagues just step forward. We are going to use 3 minutes only, and I believe it will be enough. So karibuni sana, and I want to appreciate your efforts. During the harambees, you are very much present, and we saw your hand, and I want to say that you actually assisted the family so much. Others, thank you for coming. We have a good number of them, and I want to believe that not all of them will talk. We shall have the three talking, but we are going to mention the name and the word where you come from. Asanteni sana kwa kufika, karibuni sana. Good afternoon. My name is Digom Naburuki from Soinwa, sub-county ya Rongai, nasema familia ya Ruto, poleni sana. Thank you. Poleni sana familia ya Ruto. I am Alex Paul Kibieki, MCA Kitororo Ward. Pole sana kwa familia ya Mheshimiwa Ruto, naitwa Mheshimiwa Kirui from Barut Ward, Nakuru West. My name is Helen Chemtai Megek, MCA Visoi Ward, Poleni sana. Evelyn Chepkirui, nominated MCA, Poleni sana. Poleni sana, familia Ruto. I'm Robert Ruto, MCA Kakures, Kakuru Town West. Basi Kiptosha, Wesley Langat, Nyota Ward, Poleni kwa familia. Thank you so much. Naitwa George Nene, MCA wa Element Taita, poleni sana. Pole sana familia Ruto, naitwa Moses Koros, MCA Mauche Ward. I am Helen Ruto, nominated MCA Amalo Ward, poleni sana. Naitwa Sakwa, MCA Kibumbini Ward, pole sana kwa familia. Cyrus Didandegwa, MCA Maunarok Ward, poleni sana kwa familia. David Mulaya, MCA Flamingo Ward, poleni sana familia. I'm Sheba Kerugo, nominated MCA Biashara Ward, poleni sana kwa familia. Simon Kamau Karanja, MCA Keigo Ward, Njoro Sub County, poleni sana kwa familia Ruto. Excellency Governor Susan Kihiga, the protocol set before us, ninasema pole. Mr. Ruto family, Mungu awe nanyi, wakati huu mgumu, you have stood strong with your family. Tunasema pole na Mungu awasaidie. Asante. Rose Mutai, MCA Kitarichi.
Your Excellencies, the Governor of Nakuru County, Susan Kihika, our first Governor, Kindiki Mbogo, our second Governor, Ligi Ngajui, and Kiptoo Yot Kumaskasi, Honorable Member, Majority Leader, Nimeona Ngoma Koeria, and taka niseme pole sana katika hii familia. Ruto, pole sana na familia yako. Kwa tuseme, Mungu anajua kila kitu. Kwa hivyo, keep heart na Mungu atusaidie na familia. Sina mengi ya kusema. Mimi ni MCA Naismet, upande wa Njoro. Jina langu ni Samuel Tanui, ama jina ingine naitwa Chonjo. Anaka inetake ebijo honge nukua kama ule. Ule ingu. Asante sana, parikini. Governor wetu, Majority Leader kutoka Senate, First Governor, na wageni wote ambao wako hapa, hamjambo. Zote tumekuja kuomboleza, na ninasema Deputy Governor wetu, First Deputy Governor wetu, Mheshimiwa Ruto, tunasema pole sana mkiwa na familia yako. Wakaji wa Keringet kwa jumla tunasema pole, Presoi kwa jumla tunasema pole. Na pia ningesema shukrani kwa wote ambao waliweza kutushikilia tukiwa na huo mchango. Gavana wetu tunakumbuka vile ulishikilia Mheshimiwa Ruto na mchango wa ajabu sana. Hata siwezi taja siku ya leo, lakini ulisimama naye, ukawa hospitali, ukawa kila mahali, ukakuwa msaada wa karibu sana. Na wote ambao waliweza kusimama na Mheshimiwa Ruto. Mimi kama mkaaji wa hapa, hata ingawa naona MCA wangu anasema wa, MCAs wengine wataongea na wameniweka kando, mimi pia ni MCA kutoka Keringet Ward hapa. Pia nilikuwa first MCA katika Keringet, na saa hii niko katika bunge la Nakuru kama nominated nikiwakilisha chama chetu cha UDA. Kwa hivyo naomba sana MCA wangu, usiwe ukiniita former MCA mara nyingi, niite nominated hata kama na ujue pia tunatoka pale pamoja. Kama ni aje wananchi. Hadi asiye sasa ndogo tenga au umite ndema. Hata mimi ni MCA kama MCA mwenzangu. Na tuko hapa kwa ajili ya ndugu yetu Kibore Ruto, tuombeleze pamoja. Zote hatuna agenda ingine. Hali ajenda yetu ni nini? Pole. Maneno ya siasa ya kaunti mtuachie, sisi ndio tunaijua. Na tukilete kwenye muingilie. Lakini wakati hatujalete hapa, mukimie. Ni mchi? Kige na leke mi uno. Matoka na leke mwedi. Eje kili nge. Abo inge. Inge. Kato mwawa. Mungo imizi. Onge ni gama na nejo. Aksar gani. Nebo William Samoy Arabu. Mungo imizi. Haya, asante sana mama tatu ambaye ni nominated MCA kutoka upande huu wa Keringet. Basi pokeeni risala za rambirambi kutoka kwa wenzetu ambao wakupata nafasi kufika hapa siku ya leo. Naye ni Mheshimiwa Robert kutoka Amalo, Mheshimiwa Paula Nat kutoka Tinet, na wengi wengi ambao wakupata nafasi kufika hapa siku ya leo. Nachukua nafasi hii basi nimwalike Bwana Langat aendelee. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa Kalami, ambaye ni area MCA. Your Excellency Madam Susan, our governor. Your Excellency, our deputy. Excellencies, the former governors walio hapa, na naona rafiki yangu pia leader of majority ambaye hapo hapa kutoka Senate, waheshimiwa wabunge, wa senator, na kila mtu aliyekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ilosu noche iso. Bas, yangu pia ni mafupi because of time. Tumekuja kusimama na former DG Kibore ambaye ni political advisor katika mambo ambayo aliweza kufanyika, na kumwambia ajipe moyo. We know you have fought a good fight. Ulisimama na mama. We saw you all the days in the hospital. You are a great man. Pamoja na watoto wako mara wakati tulipokuja.
So Mungu akupe nguvu as you start on this other journey. Pale ambaye tutaweza kusaidiana as men, we'll continue helping each other. So may God bless you. Sina maneno mengi, mimi naitwa Alex Langat, MCA kutoka upande zile za Moso. Na kwa niaba ya bunge yetu yote, kuna waheshimiwa wengi wako kuja, pamoja na speaker wetu pia kuweza kufika, tumetoa pole zetu. Mnapokea pole zetu jameni? Basi asante, Mungu awabariki. Asante bwana Langat. Bila kwenda kwa jukwaa, ningependa nimwite mheshimiwa